Magonjwa yasiyoambukiza yanatajwa kama moja ya muuaji wa kimya kimya, silent killer. Ndivyo ambavyo watu wengi wanaeleza hivyo. Yamekuwa yakiendelea kukua kwa kasi kwelikweli katika jamii. Mtindo wa maisha ukitajwa kama moja ya sababu kuu ya ongezeko la magonjwa haya. Serikali inasema kwa sasa fedha nyingi zaidi zinatumika kwenye matibabu ya magonjwa haya, tofauti na hali ilivyokuwa mwanzoni. Tabia bwete zikiainishwa ya kwamba na zenyewe zimekuwa zikisababisha hali kuendelea kuwa mbaya zaidi. Kila sehemu kumekuwa na juhudi za kuhakikisha ya kwamba magonjwa haya yanadhibitiwa ili watu waendelee kuwa salama, wafanye majukumu yao na maisha yaweze kuendelea. Lakini moja ya tiba inayotajwa ya dhahiri kabisa ni ufanyaji wa mazoezi. Lakini mtaalamu wanasema kwamba hiyo pia ni asilimia 25 tu ya kuhakikisha kwamba unajiepusha na magonjwa haya yasiyoambukiza. Bado kuna asilimia nyingine 75. Kwa sasa angalau Watanzania wameshajenga utamaduni wa kufanya mazoezi. Naweza kukutana nao barabarani, watu wakikimbia ili tukupunguza ama kukata mafuta ambayo hayana umuhimu mwilini. Wengine wakienda kwenye viwanja, lakini pia gyms na zenyewe zimepata wateja si haba. Kulikoni? Haya mambo yote yanakwenda, lakini bado inaonekana magonjwa yasiyoambukiza ni jambo ambalo ni gumu kuweza kulidhibiti. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi. Studio tumemwalika Mbarak Mbwambo ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe na mazoezi kutoka Kituo cha Afya Bora. Karibu sana. Asante sana. Kwema. Kwema kabisa. Mambo yanasemaje? Shukuru Mungu. Miili inaongezeka na wakati mwingine wanakuwa taabani hata kushindwa kujimudu kwenye mambo mengine, lakini afisa lishe anatuambia kwamba kuna makundi yale ambayo ya kuzingatia. Ukikutana na mtu wa namna hii, nini ambacho unaanza naye? Kuna mambo kadhaa ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza ni mtu kuangalia hali halisi ya kimaisha aliyonayo kwa wakati huo, na hapa tunaweza kujua afya ya mtu huyo kwa wakati huo. Alafu tukitoka hapo tunakwenda sasa kuangalia ni namna gani ya kuweza kupanga vyakula kulingana na makundi, ni mazoezi gani mtu anapaswa kufanya kulingana na mwili wake, then story sasa ya kubadilisha maisha inaanza. Maanake hii ni chapter. Ni wengi wanaanza gym siku 5 za wiki na wanasamehe pesa za miezi 3. Mimi nimeshuhudia mtu kalipia miezi 3 na kasamehe. Lakini kama mtu anapata structure nzuri, kwanza kabisa tunaanza na home basic training. Mazoezi mepesi kabisa ambayo kama unayafanya nyumbani kwako, kuna watoto wanakuangalia, wanacheka, wanafurahia baba unavyotweta, ile inatengeneza nidhamu. Lakini unapata hamasa ambayo inatoka kwa watoto ambao wanakuona. Baada ya hapo, ukiwa umejenga wale msingi, then ndo nakuruhusu uje gym. Lakini usije gym kama hauna msingi ambao wa wiki 4 kuanza mazoezi nyumbani. Haya watu huwa mnawaeleza ama wengine kwa sababu akiona fulani ameanza kwenda gym na yeye anafuata tu mkumbo, akifika huko siku 5 umesema anaamua kusema kwamba hii hela ambayo nimelipia miezi 3 pote ile ambaye kuna namna mimi binafsi ninapokuwa na watu katika kituo cha mazoezi, mara nyingi huwa ninawaita kwanza kuwafanyia consultation. Nakaa na mtu kwenye meza moja kama hivi, alafu tunazungumza malengo yako ni nini, unahitaji kuwa na mwili wa namna gani. Je, unataka mazoezi kwa sababu kuna sherehe unatamani kuihudhuria siku fulani? Je, unataka mazoezi kwa sababu kuna viashiria vya maradhi yasiyoambukiza? Nini kinachotakiwa hapa unachokihitaji? Kwa hiyo kwanza kabisa tuna define purpose ya hiyo program ya mazoezi tunayoitaka. Alafu namsaidia sasa mtu huyu kumpa mwongozo taratibu, mpangilio wa chakula, mpangilio wa mazoezi, lakini na jinsi gani ya kuweza kuyaishi maisha ya kimazoezi. Na huu kitaalam tunauita utamaduni wa maisha ya mazoezi. Sio kitu rahisi sana kutembea na begi la mazoezi. Mimi binafsi nafanya kazi, naingia ofisini saa 12, natoka saa 3 saa 4 na naingia mazoezini saa 1. Nikitoka hapo narudi kazini, nabadilisha mavazi yangu, nachukua begi naelekea nyumbani. Ni discipline ya hali ya juu sana. Na ndio maana mtu akipata msingi na akajua dhumuni la kile anachokifanya katika mazoezi, ni rahisi sana
kuweza kumweka katika mabano na kumsaidia safari yake ya mazoezi kuweza kuwa nzuri. Kitu kikubwa hapa, tunapokutana na walimu tujitahidi sana, wale walimu wenzangu ambao mnaokuwa mnakutana na watu hawa wanapokuja gym, kuweni na namna rahisi ya kuwafanya watu wayapende mazoezi. Unajua kitu kinaanza katika moyo, passion. Trainer unaweza kumfanya mtu kuyachukia au kuyapenda mazoezi. Haina maana una watu 6 mpaka 10 waliofanya mazoezi kwa miezi 6, mtu mpya unamuingiza na watu wale, si salama kwake. Ni lazima uwe na categories za group za watu, alafu uweze kuwa train kulingana na level zao. Hichi ni kitu muhimu. Tukishapenda mazoezi kutokea ndani, tukishaanza kuona matokeo yanayotokea kwa nje, hiyo ni safari isiyokuwa na mwisho ambayo ni ngumu sana kuweza kuiacha. Tutarudi kwako Mbwambo, kwamba asilimia 25 mazoezi, 75 ni huko kwenye chakula ambako nilimwacha Kimario atueleze hayo makundi na namna ambavyo yana msaada katika mwili. Leo mimi nimekuja kwako siku ya kwanza na nataka nianze mazoezi. Ndio. Mna huu utaratibu wa kumpangia mtu na kumweleza kwamba baada ya kuamua kuja kwenye hii program kwamba utakuwa unafanya mazoezi kwa kiwango hiki, chakula chako kinatakiwa kiende hivi katika utaratibu huu, ili labda ndani ya mwezi mmoja yale malengo ya yule mtu ama matamanio yake ya kuja gym aanze kuyaona? Na utaratibu huo upo na upo katika kiwango cha juu sana. Strategy ya kwanza, asilimia 25 ya mazoezi ya aina gani? Nini maana ya mazoezi? Mazoezi watu wengi hawajui maana yake. Mazoezi ni mpangilio wa vitendo maalum vinavyolenga kusisimua misuli na mishipa ya fahamu ya ndani na ya nje pamoja na mzunguko wa damu. Hiyo ndio maana ya mazoezi. Kuna mtu anaweza akawa anabeba kazi, anafanya kazi za kubeba matofali ama kuhamisha vitu, akakwambia kazi zangu za nyumbani pale ni mazoezi. Hizo ni kazi. Neno kazi si mazoezi, kwa sababu mazoezi ni vitendo maalum vilivyopangiliwa kuweza kutupa matukio fulani ya kiafya ambayo tunayatarajia kuyapima. Kwa hiyo tukishajua asilimia 25 iko vipi, asilimia 25 hii anatakiwa awekwe wazi, ajue 25 hiyo itakuwa ni ya dakika ngapi asilimia. Basics, mtu anapoanza mazoezi ambaye hajafanya mazoezi zaidi ya miezi 6 anatakiwa asizidi dakika 30 anapoanza. Okay. Basics. Na hapa tunachokifanya nini? Tunamfanyisha mazoezi ambayo ni basics, ambayo haya tunaita reflexology exercise. Mazoezi ya kureflex mwili tu, mgongo uzoe kukunja, mabegi azoe kupanda, magoti. Then ndani ya siku 10 ile fitness activities yake ikipanda, tunamuingiza sasa katika mazoezi ya strength, ambapo ataanza kushikashika vyuma kidogo, ataanza kufanya vitu kidogo vya kumfanya aheme zaidi kuliko kuvuta pumzi. Yes, hiyo tutakuwa tumeanza kumweka katika asilimia 25. Lakini kwenye upande ule wa asilimia 75, binafsi nimekuwa na program ambayo nikiitumia kwa miaka 15 sasa, na imesaidia watu wengi sana kuweza kupunguza uzito, ambapo hii ni program naita Uzito Chap. Katika program hii ya Uzito Chap nafanya nini? Nitaiba siri kidogo. Ni mambo mawili tu. Hakikisha una siku 4 katika wiki ambazo mchana hauli kitu kinachoitwa wali. Unapata fruits siku 4 za wiki. Chagua matunda ya aina 3 ambayo unaweza kuyapata mchana. Hakikisha siku 4 za wiki unakula hivyo. Siku 2 za wiki kula vyakula vya wanga. Kama utapata ugali, sawa. Kama utapata ndizi, sawa. Za mchemsho ama za kupika, sawa. Lakini wali uweke pembeni kidogo. At least for 4 weeks, wiki 4. Alafu siku 1 katika wiki pata mchemsho. Inaweza ikawa supu labda ya kuku, au inaweza ikawa supu labda ya nyama, supu, au inaweza ikawa saladi, supu, inategemea wewe utaamua nini. Lakini hakikisha siku 4 unapata matunda mchana. Na siku 5 za wiki asubuhi usijichanganye. Kula chakula chepesi zaidi ambacho kinaondoka katika mwili wako. Kama eneo lilopo linapatikana mikate ya kawaida, kama ni browns, chukua browns slices zako 2, slices zako 3. Huyo ni mtu tunayetaka apunguze uzito au aweze kuwa fit. Tunajiuliza, umelala saa 4:30, saa 5, umeingia kitandani, umepiga makande, wewe unaamka asubuhi una njaa kula nini? Hizi ni fujo. Fujo. Unaleta fujo, unaingia kwenye meza, unataka kula vyakula vingi. Hapa asubuhi kula chakula chepesi
ambacho kitakufanya kutokea saa 2 asubuhi mpaka saa 4 uweze kusikia njaa. Ukijiona wewe unakula saa 2 alafu saa 4 saa 5 unaanza kusikia njaa, jua kabisa metabolism yako au mchakato wa mmeng'enyaji wa chakula tumboni uko vizuri, na hapa unaanza kuadjust sasa. Kwa hivyo mchana ukipata fruits utateseka kidogo mpaka saa 9 hapa unaingiza snack. Unaweza ukapata korosho kidogo, karanga kidogo, kibakuli inatosha, lakini kikubwa maji yako yanyweke zaidi. Then tunaenda usiku. Mimi usiku kuna diet ambayo ninaitumia kusaidia watu kupunguza uzito, ambayo hii inakuwa na vitu vitatu. Katika siku 7 za wiki, siku 3 za wiki ni siku ambazo mtu anatakiwa apate chakula kama cha asubuhi. Hii tunaita pairing system. Metabolism yako tunaitengenezea mazingira ione aichi kumbe kinazoeleka. Kwa hiyo usiku chukua brown bread zako, slices zako 2-3, chukua yai lako moja la kuchemsha, kiini usile, weka pembeni. Weka na chai, kunywa. Na asubuhi kula hivyo. Automatically mwili wako unaanza kuitambua nishati yako ya mwili ili uweze kuanza mchakato. Kosa kubwa watu wanalofanya, wanafanya intermediate fasting. Wanafunga, wanafanya ketogenic diets, wanatumia fat as a source of energy. Lakini unachoshindwa kukielewa ni kwamba nishati ya kwanza ambayo mwili wako unaitambua ni wanga. Pea usiku kula hivyo siku 3 na asubuhi kula hivyo. Then siku 2 katika wiki jitahidi uweze kupata salad. Muhimu sana. Salad hii unaweza unajua mimi ninapoweka diet plan ninapenda watu ninavyowapangilia diet wapende chakula. Mimi mwenyewe napenda kula of course. Lakini ninapenda nimpe mtu pia diet plan ambayo isimfanye ajione iko jela ya chakula. Mfano tuna diet ambayo tunaita Italian vegetable pasta. Ni diet ambayo unapata tambi kidogo sana kama za hamu tu, lakini inaweza ikawa na vipande vya nyama ya kusaga au vipande vya nyama ya kuku au vipande vya samaki. Alafu unakuwa na supu pembeni ambayo inatokana na zile mboga ulizozitengeneza. Hii ni aina ya diet ambayo inaua craving. Moja ya changamoto ambazo nimeziona kwa watu wengi sana ni kwamba wanapojibana kula wanafunga craving. Craving ni ile hamu ya kula vyakula vya wanga kwa ziada. Kinachotokea wanakwenda na ile diet ambayo sio realistic. Ndani ya siku 10, 30, 40 mtu anakoma. Kuna kukonda na kuna kupungua. Hapa nataka mtazamaji afahamu sana. Kukonda na kuna kupungua. Watu wengi wanakonda. Kukonda, mtu anakonda kiasi kwamba sehemu yake ya kichogo inakuwa kama kofia. Mwili unanyumburuka, anakuwa kama puto lililokosa upepo. Ile sio kukonda. Ile tunaita kutepeta. Sisi tunachokihitaji katika afya ni kupungua. Hujaanza mazoezi uweze kuwa kituko nyumbani mpaka watu wakikuona wenye kukupenda wanasema vipi tena, au tayari unatupa mashaka ndugu yetu. Sasa program ya chakula ikiwa katika structure nzuri, maana yake wakati wa usiku ukapata na hizi salads ambazo zinakuwa katika mtindo wa kufanya uondoe kiu, ile tashwishi ya njaa ya kula vitu, siku 2 inakufaa. Alafu hapo katika siku 2 zinazobakia, maana yake tumepata siku 3, then tumepata siku 2, tumepata siku 2 zimebakia. Hizi siku 2 ninakupa mtego. Mara nyingi ninawapa mtego watu wangu, ninawekea diet, nawaambia panga wewe chakula. Na hapo ninatengeneza sasa tabia ya wewe kuweza kuwa na mfumo mzuri wa chakula. Mtu huyu ana uwezo kusustain katika mazingira mazuri, na ile 25% tulioisema ikakaa vizuri kwenye mazoezi, na ile 75% ikakaa vizuri mezani. Tukizipea kwa pamoja, huyu mtu anapata matokeo mazuri. Wastani kwa mwezi au wiki 4 kiafya unapaswa kupunguza kilo 1 mpaka kilo 4, zisizidi 5 kiafya. Kuna watu wanaingia kwenye crash diet which is very danger. Kuna mtu ametengeneza changamoto ya sukari na pressure kwa sababu ya uzito mbaya aliopunguza. Kupunguza zaidi ya kilo 5 ni hatari na unaweza ukapata stroke pia. Unakopa nishati ya mwili ambayo mwili wako umezoea. Let's say kwa miaka 5 umekuwa na kilo 95. Ndani ya mwezi mmoja unapunguza kilo 10, unakuwa na 85. Mzunguko wa damu kwenye ubongo ulishazoea, mzunguko wa damu katika moyo ulishazoea, mwili wako unayumba, unapata madhara. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na realistic plan, kuwa na ratiba zinazofikirika na kula chakula kinachofikirika. Hatuwezi kula vyakula vya bustani ya Eden, kwa sababu hapa tulipo unaweza ukapata challenge ya kupata vyakula ambavyo uvihitaji vinaingia katika diet yako na ukajikuta unapata changamoto ya kufanya selection. Kwa system ninayotumia hiyo inamfanya mtu kuwa mzuri sana na anaweza akaishi maisha yoyote na akala popote bila kuharibu diet. Kula vizuri sio kufilisika.
Baraka, nikushukuru sana. Asante sana. Naam, huyu ni Baraka Mbwambo, mtaalamu wa masuala ya lishe na mazoezi kutoka Kituo cha Afya Bora, ambaye tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Leo tulikuwa tukiangazia namna ambavyo mazoezi yalivyokuwa na msaada katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sasa yanatajwa kama silent killer. Nikutakie tu usiku mwema na kwaheri.